naomba watu waende mbele za Bwana. Repete tokana masekolo mosinga, nenda mbele za Bwana, nena kitu ndani ya maisha yako. Wewe ndiye unayejua hiyo shida unayepitia. In the name of Jesus. Ripa kolobo sakala mayande rapo sakala mayande. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, nena na Mungu wako. Hiyo tatizo inatoka sasa. Hiyo tatizo, hiyo kazi, kila jambo lolote ambalo sio ya kawaida katika maisha yako,